ati ngoda chafu you guy. Kabra kanatolewa tu kiraya. Are you guy kabra? Unachapwa na kabra you guy, unapigwa na harufu nyingine kwanza unatoka nje. Ukapate fresh air. Kiraya ndio kuna time uliko na to break your down strip. Yeah. Don't lose your train of thought. Eh, strip clubs ilikuanga kuna tuseme around kuanzia 2005 yeah mpaka 2010 yeah hiyo ilikuwa era ya strip club hapa Kenya. Hapa Kenya yeah. Tulikuwa tunaintroduceiwa, so kulikuwa na zile za high class Apple Bees ilikuwa anga kuna bar na kuna ma stripper so unaweza enda ukate maji but huwezi ona ma stripper baka upay. I think ilikuwa ni pancha matao unapanda huko juu and then hao walikuwa you know wanaenda kwa Wahindi wa Arabu kimpango and then hakuna kuguza you guy ni macho tu. Ukiguza you guy kuna security. Unainuliwa. Unainuliwa you guy. And then sasa kulikuwa na wale wa chini. Wa chini walikuwa leaders. Leaders ni middle class. Oh okay. Okay. Si ati chini kabisa. Eh, hey, chakati kati you guy. Ile place yenye unaweza kaka ka noti. Because wale wa leaders walikuwa zinajichocha. Unaweka kachwani and then sia tunaka huko haga. Unataka kukekea hapa juu yuga ndo guze tu nywele kidogo. Yeah. Okay. I love. And then sasa kuna super the ghetto mambo dudes. Yeah. Super mambo you guy. Yeah. Straight from the slums. Yeah. Eh, dem anakuja jua kuoga jana, jua anaiweka chini. Usije, eh, fungua dirisha wewe, fungua. Na uko ndio Ian alikuwa. Ian alikuwa. Okay, you guys. No, we can continue. I needed people to understand you. Yeah, they need to understand you. Rapture Jacob. So, your rapture is for mambo, acha ni opeleke super you guys. So it's a Friday night. It's a Friday night, so tupenda pale. Of course tumeingia tuko disguised. Unajua kumejaa mabuda. So tunaingia hii area tuko like, how do they check ID? Na nini? Ah, tuko na hii to make through the entrance. Sasa ni kutafuta space jo. Mabuda washa occupy all the dark corners. Ile place ilikuwa fit for us. Ilikuwa hapa mbele tu kwa meza. Hiyo kwa strip table. Mikana nikavunja hapo, tukaitisha Guinness. Was it a Guinness or something? Yeah. Yeah. So that was made a standout. Kwa sababu hizi raya zingine zote ziko na soda. Yeah. Oh. Yeah, jo. Wasu wanataka kui watch soba. Yeah. We are just there for entertainment. Plus, unajua, I just want to take your nervousness talking through the beer. So, nani dema kikamu katika atakatika wapi? Area kuna soda ama area kuna beer? Beer, I think. Because you look like a spender. I look like a spender. Kaya imekamu pale jo. Kakamu kuzitoka. Na kumuka alikuwa meva this cheap outfits. Ni ilikuwa ni top na cascade. Cascade cordray. Oh, okay. Yeah, you know, like kafupi, but ni cordray material. Of course, alikuwa pale, but I could tell I just spent a lot of time on the pole. Chua alikuwa a bit shy. Hakuwa naangalia chini sana. So mimi nilikuwa, I think nikimstudy sana, nikajishtukia tu nimemwangalia for long. Paka there like, hey, sasa. Nikaa naanza kuongea na wewe. Eh, kutrow somewhat. Sisi raya zika, kina rapture sasa. Yeah. Musa! Musa! Yeah, unajua, sasa alienda kato wako, alafu alikuwa na kakata kundu, but alikuwa na kuna rasa smart you guy. Ikuwa smeared with oil. Yeah. Hey. Okay. I see ya. Some Vaseline. Yeah, man. Yeah. So what she had to do, juu alitry ku give in, alikuwa try kuwa entertaining, you maybe about the time ya kurudi back on the pole, maybe the next time. Yeah. So ali amua tu kuentertain raya through mimi. Alafu najua nilikuwa naive. Niko shy pale. Kola blush. Yeah, ali namisha tu haga to my level. Kayoka kwa eye level. Yeah. Alafu kaniambia, unaogopa nini? Raya zingine, goga!
Cause kwa wale ambao hawajaona Ian amefanya kwa ishara ya mkono kuwa alifanya hivi. Gile, tabia za kihuni. Gele nduru ilikuwa super mambo. You got the breakfast Jojo. Yeah. Yeah. You are the hero. You are the hero jo. Yeah. Yeah, but sasa tukukaa sana. Mm-hmm. Of course yule alimaliza set yake the following. The following chick mwenye aliingia hapo you got jo. Ndio alifanya. Nijua like, hey, what's the time, but I think time ya kuishia. Niliona ameka sigara kwa sehemu nyeti. Yeah. Imewashwa. Akaivuta. Gana ivuta na hizo lips, jo. Afu. Damn. Okay. Super mambos. Oh, okay. Achini, another super mambo visitor. Another regular. Super mambo regular. Unajua kitaja hiyo jina. Wale watu wana watch video kama 70% wana relate. Super mambo jo ili tuonesha mambo. You guys hapo hivyo ndo niliona thong, yani in 3D unajua. Nilikuwa naona ndio kwa ma movie. Ingawaje kalikuwa kachafu kimpango, lakini kuna vile walikuwa wameka matazi na cheza fiti. Zile matazi nyo kuyomva white. Hata kama ni chafu, lakini inakaa tu clean. So hiyo place mimi nilikuwa naenda kwa kiraya. Juu ilikuwa tu karibu na hapo mahali tulikuwa tunapiga shughuli ghetto. Tunaenda ku blow off steam you guy on a Friday night. yeah. You guys, one thing I respect you dudes. You never even suggested a place for me. You always knew. You always dreamt higher for me. Yes, thank you look on a performance kwa kids. You guys. But still. You guys any place ilikuwa ya wauni na wewe simuoni you guys. Hiyo time unajua ulikuwa mamta. I see place ungefika. You guys ungeenda your place, Joel. Believe me. Yeah. Yes, unanasikia acha. You guys kama bounce walikuwa animezea. Eh, ni aje rapcha niko fit mzee usinita na nguvu. You guys niko naingilia kwanza kwa butchery. Side ya right ilikuwa na butchery you guy. Naenda natokea hapo hivyo nyuma. Unaingia ukioda nyama. Na kuota. Alafu na ile mlango natokea imeandikwa staff you guy. Jo, nakuja nimevaa kofia yangu kiraya and then napanda juu. So au ma stripper wa hiyo area walikuwa ni kama tu vile anamesema. Hawajai strip before. So unajua kulikuwa na ile show ya kukamu kutoa manguo. And then sasa baki tu na ngoda. Yuki walikuwa nazitoa kiraya ni kama anaoga. ame katua kubaka pale ameguza hiyo pole. Mko sawa. Anaanza kuzia. And then mabudo wako anatoa kira ya ni kama anaoga. Juu wale wa majuu kuna vile anadansigi na amekuchapa naka. Hata kienda chini wanakashikilia pole pole, wanakarudisha juu. Pole kuna tizi. Yuga hakuna tizi. Ilikuwa ni kutu alafu vile Vya namesema mabuda wamekaa nikawa wanaona movie. Juu kuna kunywa. Tumekuja kujionea matako. Wado wakaa chini wanajionea. So kuna time liena nikapata raya yangu. Raya Khalif jo. Yeah. Raya nimeheshimu jo. A respected member of the society. Khalif Records. Hey. You guys hii raya. Nisha enda uju hiyo place kulikuwa na corners ha. Members. Zile ukienda too late. Utaipata jo. Juyo ndio the darkest. Corner. The darkest corner. Lacking in the shadows. Hizo ndio kwanza zilikuwa part. And then saa hapa mbele ndio watu wanakaribia. Vige hiyo corner. Nisha enda juu ilikuwa karibu na Uraino. Nishaenda napita na Naira amevaa kofia kama mimi jo. Mpaka nikainama kidogo jo, inajaribu kulenga jo. Nikamwambia ni aje mzee, ati umenionaje? Nikamwambia wewe ni member huku. Huku sikosaki mzee. Ndio beza wanaume. Ya genge for life. You guys tukaanza kuona na yeye movie jo. Mpaka tukaanza kuonesha na wa favorite. Ulikuwa na mmoja alikuwa aitwa Maureen you guy. Na ukumbuka baka majina. You guys is a VIP. Alikuwa VIP. VIP. Mmoja alikuwa aitwa Maureen. Kuna buda fulani alikuwa hapo. Ngoja mtaona. Maureen akiingia hapo. Maureen anajua. Anajua kucheza na hiyo miti. Yeye alikuwa Paul. Hiyo Paul. Because hiyo Paul vile super mambo ilikuwa. Ilikuwa kuna chini. And then kuna uwanja and then kuna juu. So watu wako juu wanaona hapa down. Watu wako down wanaiona. Na poli inatoka? And then saa poli inatoka from upstairs. Rooftop, yeah. Upstairs. Kwa makuti. Upstairs you guys. Kwa roof.
anafaa kuja kama anazunguka. Yuke ulikuwa naanguka kama monkey. Aneno jangu ulikuwa na MC. Ah, Super Mambo! Ngojeni sasa mjione. Paa! Medunda kama mawe. Sawa kwa nafa high. Yuge, hakuna high zama nini. Kwa sasa ya kiwa pale, I try to land safely. Si land sexily. Yuge, kitu moja likuwa funny. Ama DM pia. Most of the time walikuwa wako tei. Walikuwa wako tei hijo. So akiwa pale kwa stage, unapata hata amedunda. Amedunda na haga jo. Anamkandeni kulikuwa na show time. Mahali penye ulikuwa unapata raya imelewa. And then inaenda kuentertain ama stripper. Yeah. So, kuna time raya isha panda hapo imelewa. Iko, ajariguze. Ule stripper jo haka wana ini show. Ashanza jo kufanya lap dance. Kama raya kwanza ilikuwa imekaa kwa kiti. Ikadunda chini. Kudunda chini akailalia. Akaanza kufanya hiyo lap dance kama anafungua belt. You guy nduru ilikuwa mpaka juu hiyo Ngara Road. Toa! Toa! Alafu raya iko hivi. You guy inatolewa trouser. Inatolewa trouser kwa kina ka boxer. Wale maarifu walikuwa wamekuja nayo. You guy walimtoko hiyo stage deck. Because raya ilikuwa zile wache yule vya ujinga yote ndio. Raya iko nini? Wajari ni kule kitu. Raya ilikuwa ilikuwa hata kuenda all the way jo. Na ni mbele ya raya. Yeah. So Super Mambo you guy imelea wengi. My legends. You know. My legend you guy hiyo. Yeah, you're living legend. Hey, Maputi. Okay. Yeah, because kitu moja iko nanichekeshaga ni nakumbuka hii raya ikisema hiyo story ati vile walikuwa na vua nguo ni kama nini. Alafu sasa hii story nyingine pia umeleta ati ngoza chafu you guy. Kabra kanatolewa tu kiraya. Are you guy kabra? Unachapwa na kabra you guy, unapigwa na harufu nyingine kwanza unatoka nje. Ukapate fresh air. Ni safari yesha na. You guy unajua alikuwa na ile aroma. Ile ya kutoka kwa shamba. Unajua kuna ile jasho yenye. Unaona gawu mtu. Hii si ya leo. Hii jasho imepiga a few days. So alikuwa na hiyo aroma. Na hiyo aroma ndio mabudu alikuwa anapenda. Kwa biya hani kuwaza aliteremushe suru wali nikasikia kia rufuki menigoga hai kani kubusha hani mire nilikuwa gara kwa ukuli safa. Juku na vile unajua madem walikuwa na wava waki. Walikuwa na wava waki you guy. Walikuwa tu wabo every day. Every day you guy kuna leave kuna off. So kuna vile pia walikuwa na wanachoka. Ingi anajua kuna nini jiko mgi yako inashinga. Ya dunini. Ingi like. Historia strip club imekutouch mpaka. You guys strip club lazima tuziongelele. Juu sasa hii generation sijui kama imepata ma strip. I think Gava ilizikata. Nasikia ngaizi sijui zima excess, sijui mani. Hizi sasa very high end. It's gone now squeeze. Juu Gava, I think Gava ilifika malika. Ikakata. Yeah. I think pia Gava iliona. Hakuna haja maskini uji stress na strip. Wacha iko wadosi. Juu kuna moja nilienda zilikuwa zimeanza kuingia mtaa. Kuna moja nilienda ilikuwa umo, nimesahau jina yake. Ilikuwa imechapa, ilikuwa inakaa video show. Sasa mabuda wale wakunywagi pombe. Unajua kuna wale mabuda soba. Wale waendagi kwa ba. Yeah. Au ndio walikuwa wanatokea hii guy. Nilikuwa nimekuja kuona game ya Arsenal. Wada, siku hizi hapa kuna soo ingine, inaletwa hapa umoja. Hiyo ya umo, nakumbuka ni my wife. Ndio walisema itolewe hiyo area.